Kalonzo, simama na wananchi, tutajua venye tutakupanga. Lakini usiposimama na sisi, tutajua wewe ni mtu tu hivi hivi na hatutakupanga. Kalonzo, simama kama opposition leader. Baba uwache aende AU. Kama atafaulu, Mungu amsaidie na huko. Akianguka bado, arudi nyumbani na aende Bondo apumzike. Awache hawa watu wengine wafanye opposition. Baba, tunakuheshimu. Ukitoka AU kama utafaulu, lakini tunakuombea ufaulu. Ukifaulu, fanya kazi yako huko. Siasa ya Kenya ulisema umeweka break, tunashukuru. Rigathi Gachagua pia anapiga siasa yake juu, bado charity begins at home. Lazima uanze mambo nyumba. Watu wa nyumbani wakikukataa, kuna pato unaenda. Hakuna kura 2027 tutapiga ya region. Hiyo ya ma region tulimalizana nayo 2022. Hii mambo tumeshika Oparanya, ati Joho na ati Opio andai Mbadi. Ati sasa umejiekea kura, umeshika kura ya Coast, ati huyo umeshika kura ya Rift Valley na Western. Hakuna mtu atapiga kura ya region 2027. Hiyo ni mambo yenye mnafaa kujua. 2027 tutapiga kura ile inaitwa we want change. Tunangua bad governance, tunaweka governance ingine. Hatutaki kurudisha mtu mwenye amepora pesa zetu alafu anaachiliwa kwa bonde nye hakuna. Bwana President, ulikuwa unauliza mbona vijana walikuwa wanaandamana. Wacha leo ni kujibu sahi mchana. Kwa majina ni Etiang Edwin. Nafurahi kuona Wakenya wako poa. Lakini bado tunahuzunika kama Wakenya. Jana kuna mvua ingine ilinyesha hapa Nakuru jana. Na bado tukoona barabara nye pesa zetu huwa tunakatwa tax kuunda barabara, barabara zipitiki. Na hizo barabara ndio same barabara tena munaekanga pesa mingi kwa budget at infrastructures you whatever. Na barabara yenyewe mvua ikinyesha tu kidogo kama 2 hours barabara ipitiki, lami haionekani, drainage ni mbaya. Sasa serikali, hizi barabara hizi lami mnaunda, kwanza hii hata yenye tuko kwa hii, yenye tuko kwa hii, drainage yake iko wapi? Maji kitoka pale juu itapitia wapi ingie kwa hii tunnel ikienda chini? Ipite tu juu ya barabara. Sasa gava, hawa makontrakta wao mnawapea kuunda hizi barabara, hawaja qualify kuunda barabara. Tukikuja maneno ya wananchi sasa. Nakuru ni city. Na town ikikuwa city, inafaa ikuwe na changes hata. Sasa hii city yetu iko na changes gani yenye tunaweza jivunia ati tuko na city saa hii? Ni gani? City ukienda bado, ukienda hapo chini, ukienda hapo signature, hapo nyuma kwa Kordo, city ni chafu kama kitu ingine. Sasa Madam Susan Kihika, ukiwa nao watu wako wa kufanya usafi hapo signature, hapo nyuma kwa hiyo Kordo ya signature, hapo ni chafu chafu sana. Inafaa uangalie maneno. Kama wananchi tunasema city ya Nakuru bado ni chafu, hata haifai kuitwa city. Tukirudi kwa mambo na governance and leadership, sisi kama bunge la wananchi wa Shabab tumesema tutaendelea kusukumana na serikali polepole, mundu kumundu, si ndio? Pali penye serikali itaenda kombo, sisi tuko. Na hii ni advice yangu kwa Kalonzo na grupi yake nyo anasema hao ni opposition. Sasa musilale, kama mmekubali kusaidia wananchi kama opposition, Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni, Kalonzo Musyoka, Mata Karua, Babu Owino,
musimame na wananchi na sisi tuone mmesimama na sisi. Si mkuongea tu huku huku. Mkiona scandal kwa serikali mnalipua. Venye opposition ilikuwa inafanya kazi kitambo. Na mnalipua scandal lenye ni ya ukweli, si ya kuongea tu rumors. Kalonzo, simama na wananchi, tutajua venye tutakupanga. Lakini usiposimama na sisi, tutajua wewe ni mtu tu hivi hivi na hatutakupanga. Sasa Kalonzo, simama kama opposition leader. Baba uwacha ende EU. Kama atafaulu, Mungu amsaidie na huko. Akianguka bado, arudi nyumbani na aende Bondo apumzike. Awache hawa watu wengine wafanye opposition. Jumuze tunamheshimu, miaka zimesonga songa. Awache hawa wengine wakina Kalonzo pia wasukumane. Baba tunakuheshimu, ukitoka EU kama utafaulu, lakini tunakuombea ufaulu. Ukifaulu fanya kazi yako huko. Siasa ya Kenya ulisema umeweka break, tunashukuru. Wacha Eugene Wamalwa, Kalonzo wasukumane na hiyo opposition. Watufikishe pale penye watatufiki, tufikisha. Juu bado tunataka change kwa opposition. Tukikuja kwa hii mambo ya siasa ya hii ya region. Hii ya kina Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua pia anapiga siasa yake. Juu bado charity begins at home. Lazima uanze mambo nyumba. Watu wa nyumbani wajikukataa, kuna mapato yenye unaenda. Sasa hii siasa ya marijion hii yenye tunajaribu kuweka, ati Nyanza sijui atapiga kura washikane na nani, ati watashikana sijui na nani. Hakuna kura 2027 tutapiga ya region. Hiyo ya marijion tulimalizana nayo 2022. Hii mambo tumeshika Oparanya, ati Joho na ati Opio Andai Mbadi, ati sasa umejiekea kura, umeshika kura ya Coast, ati huyo umeshika kura ya Rift Valley na Western. Hakuna mtu atapiga kura ya region 2027. Hiyo ni mambo yenye mnafaa kujua. 2027 tutapiga kura ile yenye inaitwa we want change and we want good leadership. Hatutapiga kura ati ile ati tunapiga ati kura ati juu sasa mtu wetu amesimama ati tunapiga kura block. Vitu kama hiyo tulipitwa na wakati, na tutapiga kura kama hiyo. 2027 tutapiga kura, wajinga ndio wa viongozi wenye wako kwa uongozi saa hii, na sasa sisi tutakuwa werevu wenye tumerevuka. Sasa tutapiga kura, kupiga kura ya change. Tunangua bad governance, tunaweka governance ingine. Hatutaki kurudisha mtu mwenye amepora pesa zetu alafu anaachiliwa kwa bonde nyakuna. These people like Waluke alipatikananga na scandal. After amepatikana na scandal, venye alisukumwa sukumwa, akaona mbinu mzuri ni kujiunga na serikali. Alipojiunga na serikali, Waluke sahi ndiye anaimba serikali. Na pesa alikula pesa mingi. Na alikuwa afungwe miaka ngapi? Sahi Waluke ndiye anapiga mdomo kwa serikali, anaunga serikali. Anapata nguvu ya kusema ati sasa serikali isipopata tax, itapata wapi ya kuendesha nini? Sasa si tutoe tax na nyinyi muibe. Abana. Aya, bwana president, ulikuwa unauliza mbona vijana walikuwa wanaandamana. Wacha leo ni kujibu sahi mchana. Ushai gamble, president ushai gamble. Kijana ana gamble, anaweza maliza 1 year akiweka multibet na ajai win hata moja. 1 year full, yote huwa anaanguka one. Na wewe ulikuja na hii tax yako proposal, utoe tax from 12% upeleke 20%. Mtu amekula 800 kwa mwaka moja, ukate 20%, abaki na 600. Itamsaidia na nini? Na maanguka fully ya pesa wote nyamepoteze na pita 600. Hizi mataxes mukiunda, muangalie na mukai chini na maexpert wakuambie vitu. Si mnarusharusha tu, mnarusharusha juu mnataka pesa. Serikali iko na advisors, lakini sijui kazi yao ni gani. Badala kuambia rais hapa na hapa,
ni kubaya, hapa na hapa ni kuzuri. Si mnaweka tu sheria na mnapiga stamp, mnaweka na mnapiga stamp juu nyinyi mnajua mko na allowances, mtaendelea na life yenu. Wakenya ndio wataumia. Sasa governor, president, MP, MCA, next time mjue, mkipanga maneno mjue Wakenya wako nyuma yenu, na next time haitakuwa venye mnafikiria. Tutaanguka na nyinyi wote, na mtaanguka na mtaenda hivyo hivyo. Asanteni.